Hakikisha nikikwambia ufanye kitu ukifanye, na nikikwambia uache kitu uache, kwa sababu kule mimi napafahamu. Basi Asha, mimi nimekuelewa. Hata hivyo unaona sijalala kabisa, nikitamani hii safari kuanza. Hivyo tunaweza kuanza safari. Sifi, sifi leo, sifi. Asante Mwenyezi Mungu, maana hii haijawahi kunitokea. Nimelala kwenye poli na naamka salama. Ah, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. E Mungu, naomba nipambanie niweze kufika salama nyumbani, maana huu msitu ni mzito sana. Shaoza. Yaani kama box lipo lipo tu. Hapo hajui chochote. Si. Mimi nimelala kwenye poli. Kwa mimi kulala kwenye poli. Eh. Hey. Hey. Kweli pombe sio chai. Eh, pombe sio chai. Sio chai kabisa. Alafu poli lina mbu ile. Niache. Niache. Sasa wacha umechukua na nani? Sito kwa wili mimi na wewe rafiki yangu. Eti niache kwa nimechukua na nani? Nimekushika mimi. Mwenye hapa leo. Nipo na wewe kimwili tu, kikilo. Najiona kabisa nilipo. Kama binadamu na muziki anaimba kila rhythm. Swaiba. We Mikey, taka kunya. Amka, amka, amka. Ah. Sasa wanani sikiliza. Hicho nilicho kufanyia. Nikukuweka maandalizi katika hiki ninachokuja kukukabidhi sasa hivi hapa. Na kuanzia sasa, wewe ni mtibabu, mtu ambaye anaugua watu. Na bwana, hii kazi inayokukabidhi sio tena iwe kazi ya kuonea watu. Unafanya msaada kwa yule anayehitaji msaada. Unapambana mpaka tone la mwisho katika kusaidia watu. Nimekubali bibi. Nimekubali kufa kwa ajili ya raia. Kama Mandela aliweza kufungwa jela kwa sababu ya raia, na mimi ni nani nikatae kuwatetea raia? Mtazame Yesu aliweza kuhukumiwa msalabani. Hiyo yote tisa ni kwa sababu ya raia. Acha nikubali kuvaa mabomu. Acha nina longumu kama ya Osama bin Laden. Sawa sawa. Hapa hakuna kushindwa. Hakuna kushindwa. Umejivika mabomu. Tumelala hapa. Eh, tumelala hapa polini bila hata godoro. Sasa godoro utoe wapi? Eh? Umelinunua? Ah, wewe mbona hapa panauma? Nimeua mbu. Ndio muulie hapa. Alipotulia hapo sasa ningemuulia wapi? Alafu una makusudi kweli wewe mshikaji wangu wewe. Tusilaumiane. Kuja kutoana vizazi. Ah, mbona hospitali kusikiliza hapa. Nisikilize.
kumbe ndugu yangu, usipolewa unakuwa mtu mmoja mwenye muonekano wa kiblazamini fulani. Yani mzuri si mzuri, mbaya si mbaya, yani upo kati kati. Ah, kawaida yangu hii. Mademu wenyewe wao wenyewe wananitaka lakini siwataki. Bana. Na light ningejua tunakuja kwenye lipoli. Ah, ningebeba bastola yangu. Bastola? Wewe umeiacha wapi? Nimeiacha Dar es Salaam. Ah, sasa kwa nini umeiacha? Nimeiacha kwenye chaji. Kwenye chaji? Eh. Sasa ungekuja na chaji. Ah, hiyo ni chaji sahau hapo. Ah, unaona sasa. Kwa akili zako battery low kweli. Wewe bwana. Jamani, nimetoka kukusifia sasa hivi hapa. Usipokunywa pombe unakuwa handsome, unakuwa mstaarabu, unakuwa kijana fulani hivi. Yaani sasa hivi unakunywa tena pombe? Sasa ndugu yangu, wewe umetoka kuniambia umetoka kuicharge nini bastola? Mimi mwenyewe na charge bastola yangu hii hapa. Pombe hii ndio mimi bastola. Alafu mara ya mwisho tuko pale Ubanda nilikwambia usibebe chochote. Wewe hiyo umebaje babaji? Cha kidogo umetetemeka bwana. Hapana. Wewe sasa hivi una nguvu. Na nyonga mimi mpaka nafika mdego. Sikuweza kushinda hata siku moja. Nilipambana kuhakikisha nasaidia binadamu wenzangu. Sasa na wewe ndio upite mule mule. Hakuna kurudi nyuma. Kurudi nyuma mwiko. Mbele kwa mbele. Nimekolewa vizuri sana bibi yangu. Lakini sio kila aliyekuwa wa kwanza akawa wa kwanza daima, kwa sababu unaposikia gwaride nyuma geuka, unaweza kawa wa mwisho vile vile. Na unaposema mimi ni kijana na damu inachemka ujana maji ya moto. Lakini mimi naamini kwamba ng'ombe azeki maini, na nikutazama bibi yangu, hiyo nimefupa tu, bado shavu dodo. Mm. Sasa. Unaona? Ndio. Hiki kinatakiwa kikae hivi hivi. Hapana kuweka hii mbali na hii mbali. Inakaa namna hii. Ndio. Na sio kwamba eti basi kila unapoenda unaenda ni hivi unaviweka sehemu ambapo unajua vitu vyangu viko mahali fulani. Na sio unaweka sehemu nyingine, hapana. Unaweka pale pale kwenye mkoba wako. Yawa. Ndio, nimekufahamu sana bibi. Yaani mimi niliziwahi pale kabla hata tujaanza kunywa. Nikatia mfukoni zangu mbili. Eh, nikasema hizi zitaniokoa. Naweza nikazipiga zote fyu. Maana mimi najijua. Eh, wewe kuli sungura. Shika ubusi naye baba. Wewe. Nini? Unajua kwamba kitu kimoja? Nini? Mimi hizi pombe sinywi. Sema nimekunywa kwa sababu yako tu, sahibu wangu aliniambia hatuwezi kuingia kwenye msitu mpaka tujiboost. Na ndio maana mimi nikajiboost. Mimi zangu ni bia. Ala. Ah, kalia yao au bia wako. Alafu huku msituni huko. Bila kunywa hii kuna wauni huko. Hey. Sikilize, mimi mwenyewe muuni wa zamani. Kushakucha. Lini asubuhi? Na najua. Kilichotuleta huku ni mchumba wangu. Kwa hiyo tuamke hapa. Soma ramani yako, tunaanzia wapi, tunaelekea wapi? Tuanze paredi letu door to door, jinsi gani ya kumpata mchumba wangu? Door to door. Yeah. Ah. Pombe ni pombue, akili yangu ibandue, nikikutana na wauni ni wabandue. Kutana na toleo jipya au namba D. Kutana na muuni kabisa namba A. Utoboli wewe. Uona uuni gani? Uuni gani? Utaona uuni wangu. Ngoja ukisikia chakala mimi ndo wa kwanza ndo. Ah, huyu muuni wa zamani. Wewe unanizidi mimi. Tunaanzia wapi? Hapa ni Piramani. Ni paka movie za kivita leo. Hapa Sterling sana. Anajiuliza bara hii. Tunarusha wapi makombora? Huko eh? Okay. Tu lambo hao. Sawa lambo. Ndipo wanajeshi wakaingia msituni. Let's go. Sasa na inakuwaje kama nimeenda kupambana alafu nimeshindwa, maji yamekuwa ni ya shingo. Inapaswa nirudi ama niwezekanika vipi? Hapana kurudi. Unaona ile? Hii mimi ndio yanipa pawa. Na nguvu ya kwenda kupambana. Hema sasa hivi tu mifupa yenyewe imesha kongoloka. Ndio maana nikienda nikirudi, hai.
lakini kwa kuwa wewe bado kijana, najua hakutakuwa na shida yoyote ile. Hika. Weka kwenye upande wa moyo. Kifuani hapo kwenye moyo. Hapana kuogopa. Kandamiza. Sasa hivi hapo wewe una nguvu. Nguvu iyo imara. Ya kuweza kupambana na yoyote yule anayekuja mbele yako. Nadi ni adui. Sio watu wema. Yule mtu mbaya, unajua kabisa huyo mbaya. Uko tayari kupambana naye kwa hali na mali. Njia ndo hii, japokuwa sijaja muda mrefu, lakini sasikiliza sasa nikwambie. Msitu ndo huu, na tumesha karibia kwenye huo mti ambao tunaenda. Ila nikuombe kitu kimoja. Kwa utakachokiona au utakachokisikia, ujizuie usipige kelele yoyote ile. Usije kapiga kelele. Na kingine, sio kwako tu hata kwangu. Inatakiwa tuwe na umakini mkubwa sana. Kwa sababu sehemu hii ni hatari. Yaani mimi mwenyewe ni mtaalamu lakini na hofu. Nimekuelewa. Basi tunaweza tukae. Unahakikisha unaenda kupambana kuwasaidia wale vijana. Sio wewe umerudi hapa. Kapambane mpaka tone la mwisho. Nataka nisikie kwa Kilonga kuna msiba. Ukirudi hapa bahati na kule mazishi. Sawa, mimi nakuahidi. Kwa sababu wenyewe wananijua kabisa. Huruma sio malezi. Mtoto wa kwangu ni wa kwangu. Wa mwenzangu sio wa kwangu kwa sababu mke wangu alinda Galeba peke yake. Nimekubali. Yeye anajiita Kilonga. Inapaswa fahamu kabisa mimi Kivuina. Sawa bibi, nimekuelewa. Lakini sinaweza nikaenda hata hivi nilivyo. Huwa tukwenda namna hiyo. Yaani ukivaa namna hiyo, kwa maana hiyo unawapa watu taarifa kwamba wewe mtu gani. Hizo unaacha hapa hapa, unavaa nguo zako za kawaida. Kwa hiyo hata mtu akikuona atajua atanifanya nini. Kumbe wewe lako liko kwenye moyo. Na kile kilichokupeleka kule unakijua. Kwa hiyo hizi unaacha hapa hapa, vaa tu nguo zako za kawaida, kwenda kwenye mapambano. Sawa bibi, nimekuelewa. Mbona kama kuna mtu anahitaji msaada? Na kitasa kimefungwa kwa nje. Ngoja nikamsaidie. Asante sana dadangu. Mungu akubariki. Safari hii tumekuja kikazi. Tuhakikishe yoyote katika asani tutakemkamata mbele yetu ni kumuua. Si kwa yule kiongozi wao tu uchongo. Je, yote. Unda afi lakini ndivyo hivi. Mm.
Dada Samani, naomba msaada. Msaada? Msaada gani? Naomba msaada wa hifadhi hapa kwako. Hifadhi? Kwani umetokea wapi? Yaani dadangu, mimi hapa ni mkazi wa Dar es Salaam. Hapa kijijini tulikuja tu, sisi ni wasanii. Lakini kuna changamoto zikatukumba. Kwa hiyo ikabidi tuondoke. Wakati tupo stendi na wenzangu, mimi kuna tatizo lilinitokea. Likasababisha nikawa nimepotezana na wenzangu. Na hapo unavyoniona ndio nimetoka kulepuka ile tatizo muda huu. Kwa hiyo naomba unisaidie dadangu. Naona hiyo swali lako ni ndefu sana. Hebu ingia utanielezea ndani. Wali niambia ndani ya msitu huu uwezi kukutana na mtu yoyote. Wale ni kina nani? Uwe Sasha, mbona wale ni watu? Na ni kweli kama nilivyokuambia, kwenye msitu huu ni ngumu sana kukutana na watu. Lakini yule kijana yule alova kofia yule namjua, ila huyu mwingine mimi simfahamu, ni mgeni kabisa katika kijiji hichi. Ila mimi nahisi yule, kwa sababu ni mlevi, atakuwa amelewa na akili zake za pombe ndio zimemtuma kujiamini kuingia katika msitu huu. Hebu njoo. Ameniomba msaada na mimi nikaona si vibaya kumsaidia. Sidhani kama nitakuwa nimekosea kwa hilo. Uone kwamba huo msaada wako unaweza kukutokea pwani, au umesahau kilichokukuta huko awali? Aliyemsababishia matatizo ana shida naye sana huyo kiumbe. Alafu sio kila msaada unaoombwa unapaswa kuutoa. Unaweza kwenda. Mkondole, nakupenda. Swahiba wangu, my friend. Yes, madam. Yeah. Kwanza watafikia hapo. Nyie vibwengo, kwenye huu msitu huu mmefacha nini wakati nyie wanawake mnajua poba? Wachapitiwa hao eti? Usiseme hivyo. Hawa ni two sisters. Okay. Hilo swali tuwaulize nyie. Wewe umeelewa, lakini wewe mwingine unaonekana uko timamu. Lakini huna hata silaha yote ya kujikinga na chochote kitakachotokea hapa. Kwa nini mmekuja huko? Nisikilizeni. Hapa kuna cha silaha, mboe wala sugu. Huyu mnemuona hapa, msimuone yeye amelewa. Likitokea kutokea, huyu ndio wa kwanza kukimbia. Wote nyinyi hapa hamtomuona huyu. Alafu pia kuhusu mimi, I am gentleman. Yes, man. Oh, yes. We, umeenda. Nitafute. Samani, wapenzi watazamaji, tulikuwa kwenye matangazo kidogo tu. Na msomaji wenu alikuwa Bwana Maganga. Huyu ni nani? Shoka hiyo. Why shoka? Between my interviews, passing around.
changamoto ni nyingi, zina raundi maisha yangu. Matatizo ni mengi yanayosumbua bongo wangu. Ah, mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu. Mazuri yangu mbona shas, ila wanaona mabaya yangu. Napitia vitimbwi misala, na bado hata sina wa kuniteta. Imani napeleka kwa Maulana, naamini ipo siku ataniinua. Japo ndoto zake upya mchana, ila bado sifi leo, ndo maana nasema bado sifi leo. Bado sifi, bado sifi. Oh, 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 oh,